Teseke sana yani. Au mkipande juu mpaka kipande chini mpaka kipande wapi? Mimi nakitaka chikumbe kwenye maya yangu. Mmeangu. Mmeangu amka. Uff. Wewe nini sasa hizi? Amka. Ha? Nini tena? Tumbo! Tumbo! Ush! Tumbo tayo mkia wangu, nini tena? Nimefanya tumbo? Ha! Ha! Pole mkia wangu, hii kawaida tu, utakaa sawa lala. Sawa sijani, misikia mkia wangu. Sikia. Oh! Tumbo! Ulinariwa kama ututu! Mama, mama! Mkia wangu! Sikia, itakuwa pindu, pindu tu, mtoto anakuwa sijali. Lala ubafu, lala ubafu. Maumivu makali sana. Pole, lala ubafu. Vumilia. Sasa mkiwangu subiri. Ngoja basi mimi nifanye utaratibu tuje tunafanyaje. Huko ni muda sana. Sasa ngoja mkiwangu. Ngoja basi nitatoka nje hapo kidogo niombe msaada. Sawa? Subiri mkiwangu. Mkiwangu sasa sifanye hivi miguu basi unanitisha mwenzio. Subiri. Mkiwangu basi nakuja sasa. Ulikuwa unaongea na nani? Mali gani uliyonitolea? Ha? Mwanaume gani uteke hadi ndugu zako anijue? Okay, okay, sawa. Wewe sio mke wangu. Kwa nini unanitaka mimi mumeo? Na wewe pia usiniite mimi mumeo. Fresh tu. Naomba unisikilize. Usipende kunichanganisha nao malaya zako. Nitakulalua makofi sasa hivi. Naomba simu yako. Achana na simu yangu. Wewe simu yangu nini? Simu yangu nini? Ninataka nijue ulichokuwa unakifanya. Usinisababisha nikakulalua makofi. Nitakupiga pasipo kuwa na sababu za msingi ujue. Nakunywa vizuri. Ukifanya kitu kweli, huwa mwepesi sana kupanike. Naomba hiyo simu. Simu sikupi. Na tena ndio ngoja tu niondoke. Maana sasa naona pashani shinda hapa ukanywa ndani. Kama nakaa kuleta maswali. Baba hem niachie. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Naona sasa nimekaa ili nipumzike, naona kero za nyumbani. Bora tu niende nikazuhuri kuachana mimi. Damu. Naona unanitafuta wewe. Pole kwa mihangaiko. Umefikaje hapa nyumbani? Niliwahi kufika nyumbani kwetu mapema tu ili nje kuandaa mazingira salama. Mazingira gani? Mimi na wewe hatufahamiani na hatuna urafiki wote mimi na wewe. Ha? Sasa niache pole, nilikwambiaje? Nashinda kukuelewa. Umefikaje hapa? Ndala hapa, ndala kukuelekeza nani? Anaelekeza nani? Kwani mimi kule polini nilikwambiaje? Nilikwambia utakapotoa nyayo yako mimi naweka. Na ndio tunaanza sasa. Samahani sana. Mimi naomba niambie kufanyia nini uweze kuachana na mimi? Naomba nilima mali kwa sababu umetufuata hadi nyumbani afu mimi nimefunga mlango. Cha kunipa hauna. Labda mimi nikupe wewe. Ya mimi sihitaji chochote kutoka kwako. Hapana. Zaidi ya kuniacha huru tu niache na maisha yangu. Haya ndio shida. Sikia nikwambie. Utanijua tu na ndo huu mwanzo tunaanza kujuana mimi na wewe. Uliniomba nikupige busu mambo yaishie kule kule mpaka nyumbani unifuata wewe. Kwa nini nani mbona? Nashindwa kuelewa ujue. Hebu subiri kwanza. Nimekuandalia chakula, utaanza kula au kwenda kuomba? Na demu wangu mimi analeta chakula muda sio mwingi.
Huyo mpenzi wako sasa hivi naomba umsahau. Jamani. Samahani, Mungu achane na mimi. Mimi sikuhitaji kwa maisha yangu. Mbona unanisumbua kama hivi? Kwani nimekosea nini? Mimi ndio utakuja kuwa ni rafiki yako. Na huu ndio mwanzo unaanza. Bora usingenisaidia kule polini, ungeniacha. Yaani shoga yangu, kilichonikuta huko nyumbani hata sielewi. Kuna nini? Anaongea na mara zake mbele zangu. Yaani sasa hivi hanipendi, hanisikilizi tena. Yaani huyo Samu mtoto mdogo anakusumbua wewe kabisa. Unaumiza kichwa Samu. Yaani hata sielewi nafanyaje. Dawa ya Samu, Bizedi pekee. Bizedi? Yeah, ndo nani? Mganga wangu. Huyo mganga Konki Master. Mtaa wote anajulikana. Bizedi unamsikia? Mimi mwenzako dini yangu na mambo ya kishirikina haviingiliani kabisa. Unamtaka Samu? Unataka dini? Namtaka Samu na ninampenda. Kama unamtaka Samu nifuate. Inabidi nikupeleke kwa Bizedi. Nakwambia dawa hiyo moja tu. Samu kesho hapo nakwambia nakuoshia vile. Ikiwa kwa sio tukanikuogesha. Wewe! Wewe nipeleke maana. Naomba nipeleke. Kwa hilo tu. Kama unataka dini baki na dini. Kama unamtaka Samu mama nakupeleka. Mimi namtaka Samu wangu. Ndio nifuate kesho nikupeleke. Basi sawa, kesho saa 2 kamili niko hapa. Usijali. Hapo. Naye kisa mwanamsumbua. Sawa moja. Janga. Utakufa. Pumbavu. Ai. Nimo yangu janga ndani haina maji nitapataje uganga mie. Nimo yangu janga ndani haina maji nitapataje uganga mie. Nimo yangu janga ndani haina maji nitapataje uganga mie. Hey. Leo ninakupata. Ukirudia tena utajua kujinyaka. Sita. Nakupa dawa. Ye waganga, mnaanza kutibu. Amukumbuki mizimu ya kikeni, ya kiumeni. Mwisho siku mnatupa taku sisi kusokwa na hizi kazi. Mbona makubwa? Simalama. Yetu natambika. Mashariki, Magharibi, Subiani, Makatani, Samsuli, wote. Tunamfungua huyo Maamuma. Huyo Maamuma. Ziki tunda zimemponza. Kisubu. Kisubu subu. Aya. Ai. Zikizi. Nakaribu leo sinipe tabu mie. Pumbavu. Tunamfungua. We. Tunamfungua. Ai. Tulia. Ai, ina nini? Nitambuke. Aya, ndani kwako siniangalie. Sawa. Uganga tani huo.
Kweli. Siniambie. Unaonaje tu tunafanya hivi kila siku? Napenda, na ndio maana waga nakupigia simu. Kwa hiyo, siniambie kama jamaa unampaga hivi hivi kama unavyonipaga hivi. Ah, wapi? Hata juisi. Kweli. Toto wangu hiyo. Wacha niliongezee masikio hili. Kweli. Kwani leo tumeongeza nini? Leo umeongeza vidole. Umesema? Upo hapo babarani? Wewe umesema unalala kazini jamani? Aya. Okay.